nini waya? Unakanyagia ndege zangu. Unakanyaga pesa za kununua hizi ndege zangu. Unakombea ID na ndege? Ili tuke ikiwa unapenda kwa kwenda huko wewe. Unakanyagaje ndege zangu bwana? Ndege kitu ya 3500 unakombea na kitu yenyewe ni tuke mazee. Sasa mimi nasijui nakuwa gaje. Sasa walae mazee, acheni madharao bwana.